Mlongo wangu Mlongo wangu sina mwenzangu Hapa wewe wa badala wawa wa mundu tu lakini chibwanga chili huko kumbwani kwa wamene hapa vimlungu hivi. Manake mimi leo nitakaposhindwa kukirudisha, manake msiba huu namwachia pia mtoto wangu. Asiendelee kulia. Wewe mbona unapaka unapaka jichoni? Nini maana ya vita ya majimaji? Vita ya majimaji ni pambano kati ya Watanganyika wa kanda ya kusini dhidi ya Mjerumani. Kwamba kwa nini hatukuwa na uwezo au kwa sababu sisi tuna ngozi nyeusi? I am talking about my history, but this history has been kept here. Tunachojua sisi ni kwamba hata Wajerumani hawatakuwa salama kwa sababu nao walifanya hiki kitendo kwetu huko. Hawatakuwa salama kwa hiyo damu. Wir sprechen von einer Person von etwa 10.000 Schäden. Namna ya kufika Ujerumani pia hiyo kwetu ilikuwa ni ngumu. Asante. Mungu atafungua milango. Wala tutakoma popote. Nafikiri kuna kitu kikubwa kinaweza kikatokea.